sasa. Nani babu? Babu yako. Ndio masasi. Kwa babu yako ni wasasi. Unamfahamu Ailini? Unamfahamu? Ailini unamfahamu? Shangazi yako. Unamfahamu Mele? Unamfahamu? Shangazi yako. Unamfahamu bibi yako? Unamfahamu? Unamfahamu bibi yako? Unamfahamu France? France baba yako mdogo. Unamfahamu Kulwa? Kulwa baba yako mdogo. Masota? Baba yako mdogo wote hao Kulwa, Masota, Junga shangazi yako, Ailidi shangazi yako. Anaitwa nani? Kristina nani? Kristina Charles. Ika nikupeleke shule mwanangu. Unafanana nani? Unafanana nani? Unafanana na baba. Haya mwanangu vizuri eti. Unafanana na baba eti. Eti. Haya mwanangu. Eti tu. Penda sana mwanangu. Ika nikupeleke kusoma shule. Eti. Some kabisa kama shangazi zako, sawa? Unaelewa? Na